You are watching Prophecy Audiovisual TV. Subscribe, like, comment, and share. Brothers and sisters, a year prophecy production a TV cross chingongo Chelsea, a gokoretera amangana yege Christo, a TV ego kinia kemoika. Yabere engakito in tangani kegima, gokoretera umbo, yokunga embria wateli, lakini ego ja chira, pakayatamoki eme bakani go to the Imea Tanzania, tojo koretera umbo teli, oitusi tukuria kegima, ogunga Oliver, Wema, abauchko a studio na Douglas. Otiso, dede wibira mangana mange a changamoto za waimbaji na mangana ande make ayande araka kwenye muna yomo teli gose ase omoligirigi. Nigine nga nowe omoligirigi tukungo chakano baka ase omoelio. Na bale kukora omoloverio wimili yawa teli toko lete omoloverio nde oyota manyanga noroli. Stay tuned and be pleased. You are watching Prophecy Audiovisual TV. Basi mwana abantu bamito byamono na abategereri bamito amana banjete koligereri yo murobiryo gose banjete go tubwatia ase TV ito ya Prophecy TV byamono ase bali banjete go tubwatia sa mangana ya YouTube tukomane na gende ko basen ke gima yari go tubwato mageni ya iga kurutise mo jiria chia Tanzania ne jikirani ma moina iga na nabantu tuanje tamatera osa tubwato mo tedio kurukunga Olivia Wema Motel va tele un cochire un kuma va tele un musuati o comete motel gwe njirio per una rose muan musuati o tera to cosa se ne avanto san va se le to bugate ngaje to ta bangana bana ba ye ko gera nero nero model ya ri avanta ba va se bono a na ngo kona simon gwe ke kusi a na leza asen ni tomo gwe tete ko gwe ke kusi a muya ekakaratura suju sese lugeli yako igwa kagetela poko tubwa tabia dada wetu karibu sana kwa studio yetu sikia leo na tuna furaha sana kwa kuwa pamoja na wewe leo. Majina yangu naitwa Douglas Otiso, ni mbaji hapa kwetu Kisii na tumefurahi kukukaribisha na sikie uru sikie kwa nyumbani. Okay, nashukuru. Tangia hapa Kisii, unaona kuko namna gani Kisii? Kama Tanzania ama namna gani? Kuzuri Kisii. Tanzania ni nzuri. But hata Kisii ni nzuri. Mamilima, migomba. Hata tijakula tuko nayo mingi. Huko Tanzania kuna mvua mingi kama hapa? Mvua ipo maeneo, sio kila mahali. Oh. Naona wakati ule mlikuwa mnaimba mahali, mlikuwa mnaangalia, mnasema Kisii ni sawa. Kuzuri. Basi hata wale ambao mnatutazama karibu Kisikizini nzuri. Na unapokuja unabarikiwa. Na watu hapa wanapenda wageni na wanapenda watu wote. Pora wanatutembelea na wanatupenda, tunawapenda pia. Dada yetu, ningependa ujulise, nilikuwa nimewaambia majina lakini ni vizuri hawa wapendwa wakujue wewe ni nani. Napojitambuliza vizuri. Okay. Jina langu naitwa Oliver Wema. Ni mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka Tanzania, Dodoma. Nimeokoka na hubiri habari za ufalme wa Mungu. Nashukuru Mungu kwa kukanyaga Kisii. Kwa hiyo nashukuru pia kaka yangu mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta kwenye mji huu. Ametukaribisha Kisii. Kwa hiyo tunashukuru kukua hapa. Amen. Asante. So Olfa Wema, umekuwa ukiimba nyimbo mzuri sana na inabariki. Na kwanza kabisa wacha nianze kwamba nilikuwa naona nyimbo kadhaa katika tuko tunatazama nyimbo mingi. Na nikaona ni kama mlikuwa mnaimba na mama Rose Mwando ama yeye ni mama yako. Mama yako wa kusaliwa ama ni mama wa kiroho wa kukulea? Okay, ni mama yangu wa kiroho na ni mtumishi wa Mungu. Asante. Nafikiri nimeona nyimbo mingi mkiwa mmeimba na mama na mnatubariki sana. Amen. Asante sana kwa kuja Kisii. So albamu yako ya kwanza sisi tulijua ilikuwa Kidomodomo. Unaweza tune kidogo? Sauti yangu leo imeenda kushoto. Jaribu kidogo. Kidomodomo. Kidomodomo. Wimbo mzuri sana. Hebu jaribu kidogo. Kidomo chako mama ni kidomo cha bure.
Maneno yako wewe ni maneno ya bure. Majungu yako baba ni majungu ya bure. Hey. Histori zako kaka ni histori za bure. Hey. Hey, majungu we, majungu yako majungu we, majungu yako majungu we, majungu yako majungu we, majungu ya bure. I wonder, Magana, very well, Magana, anyway, I do. I'm younger, Kwanza. Yeah, I'm younger. What is Kiri? Kati nimetoa hiyo album, nilikuwa natengeneza hii album yenye nyimbo nane. Wakati nimekaribia kuimba nyimbo, nilipokamilisha nyimbo nane, nikapata ufunuo. Nilikuwa ni tumekamilisha album tukiwa na manager wangu, tukatoka baadaye manager kaniambia nirudi studio, kuna wimbo bado sijaimba. Kwa hiyo nilivyorudi studio, sikuwa namwambia mimi sikuwa na nyimbo, nitaimba nini, akaniambia wewe rudi ndani. Tambo ufike ndani utakuwa umepata wimbo. Naambia mimi yani ndio kwanza naingia studio na nimengangana sana kuimba zile nane ili kukamilisha album. Sasa ananiambia nirudi tena ndani nitaimba nini? Kwa hiyo niliporudi ndani akamwambia producer wangu apige wimbo. Kwa hiyo alipopiga wimbo akapiga beat. Kwa hiyo akapiga beat hakukuwa na wimbo. Kwa hiyo wakati na akawa anapiga anacheza zile beat pale nikasikia ndani yangu wimbo unaimba tu kidomo domo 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 kidomo domo. Sasa nikasema kidomo domo ndio nini? Yule manager wangu anambia wewe imba tu kile unasikia kuimba, imba tu kutokana na ile beat iliyopigwa. Nikasikia kinywa chako kinaweza kukubariki ama kikawa laana, maana nilikuwa nauliza nitaimba kidomo domo ni nini maana ya kidomo domo. Sikuwa na ujumbe inayohusiana na mambo ya kidomo domo ama kwenye Biblia labda kwa neno linahusiana na kidomo domo. Nikawa naogopa nasema eh, sasa hii nyimbo nitaipeleka itaendaje? Itakuwa ya injili ama itakuwa ya kidunia, ya ulimwengu? Wakati naongea hivyo ndo nikasema nikasikia ndani yangu wakiniambia kwamba Roho Mtakatifu akiniambia kwamba ni kinywa chako kinaweza kawa baraka ama ni laana, ni andiko. Kwa hiyo sasa nikashangaa, nikajiuliza inawezekana ikawa tu ni kidomodomo. Kwa hiyo nikajipata nikiimba ule wimbo nikagugujika. Kaimba sana wimbo nikapata nyimbo ikakamilika, ndio nikaimba kwamba kinywa chako kinaweza kawa laana ama baraka, kidomodomo, mdomo wako unaweza kukubariki ama ikakumaliza. Na leo hii watu wengi wamekamatwa na midomo hadi kanisani. Unaweza enda kwenye makanisa, watu, kitu kikubwa ambacho kinawafarakanisha wapenda ni midomo yao. Wengi wameshindwa kufanikiwa kisa midomo yao. Wengine wametoka vijijini kwao, kwa manyumba yao, kwa wazazi wao, wameachiwa laana kisa mdomo. Mtu ameongea unamkosoa mtu ambaye hujawahi kuumba hata kucha, unaanza kutukana, ah huyu amekaa hivi kidomodomo. Ndio nikapewa nini maana ya kidomodomo, nikapata nikiimba hiyo wimbo. Hata nilikuwa nimeimba maneno makali zaidi, baadaye akaondolewa ukali. Tuseme sasa ikawa album ya nyimbo nane. Ikawa album ya nyimbo kumi. Ya nyimbo kwa sababu mimi nilirudishwa studio nikaimba hiyo wimbo kidomodomo. Kidomodomo, albamu ilikuwa imekamilika, ilikuwa iitwa Shetani usinikumbushe mambo ya zamani. Lakini nilivyorudi manager wangu alivyoniambia kwamba bado hujaimba wimbo wa albamu, akasikia kwamba kuna wimbo. Sasa mimi wakati nimeimba kidomodomo nikawa naficha ule wimbo, nikaenda kuimba kwa watu, sitauimba maana naogopa kuimba, nakaa kama nyimbo haieleweki. Lakini huu wimbo nikiugusisha kidogo watu wanaupenda kuliko nyimbo zote, ikawa wimbo iliyobeba albamu. Na kwa hizi, kwa hii album ya nyimbo hizi kumi, wimbo gani wewe unapenda sana? Bima ya maisha yangu ni Yesu. Bima ya maisha. Hebu guza kidogo. Bima ya maisha yako ipo. Bima ya maisha yako ipo. Yesu ndiye bima yako. Usilie tena mama. Hey. Yesu ndiye bima yako. Hey. Usinung'unike wewe. Mama umefungwa na shida za dunia. Yesu ndiye bima yako. Oi. Wewe ni kama next time mtazamaji wangu ni kama tutaleta keyboard hapa na guitar tuchape live. Nasikia kuna kitu kinaingia. Amen. Nasikia ni kama roho ameanza kuingia eh. Amen. Halpam zako zote ngapi? Sai. Ama sai. Sai kuna nyimbo nyingi sana. Lakini zile umetoa. Zile umetoa sasa. Toa
kuna hangirema ambayo tumefanya na mama yangu Rose Mwando. Hiyo hangirema tumeimba lugha Kiswahili na lugha ya kwetu. Wow. Kwetu hamnaga lugha, but nimebaki Kiswahili. Ila hiyo roho ambayo amenisaidia tukajaribu kuchange baadhi ya vitu. Kwa hiyo albamu ya pili tulitoa hiyo, na kuna hii hapa inasema ndumete mwia ndumete kwa masitwa. Mbona hiyo ni kama kikamba hiyo? Yai kwa masitwa. Ni kikamba hiyo, hiyo ni lugha ya Kenya hapo. Hiyo nimefanikiwa kuimba lugha ya Kenya, kwa hiyo nimetoa juzi. Wow. Kumbe umeingia ukambani. Kidogo si sana. Sikia mtazamaji. Nauliza. Hiyo ni lugha ya Kenya hapa. Ukambani. Ya, nimeimba, nimependa, okay. Wema, umeoleka wewe? Ujaoleka? Bado kidogo. Haa? Ye. Kama itakuja Kenya? Atuna wakika. Kwa nini nangastia Kenya mkuingia ungia? No. Najua Kenya tuko watu wazuri sana. No, kufanya kazi ya Mungu si kwenda kuolewa. Lakini kuoleka ni kawaida tu? Ni kawaida ya, lakini kile tunasemea ni huduma. Hiyo imenifanya nikaimba. Okay, napenda. Lakini tuseme ukipata Mkenya sawa. Inategemea. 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 Okay. Sawa sawa. So, unaweza ambia nini watazamaji ambao wanatutazama leo, kwa sababu kuna waimbaji wadogo ambao wanakuwa sasa. Na unajua hii huduma ni tunamtumikia Mungu, na kuna vile Mungu amekusaidia. Na waimbaji wadogo wanatarajia kusikia labda ushuhuda wako vile ambavyo ulianza kuimba nyimbo, na labda kwani ulishuka kutoka mbinguni hivi ukaanza kuimba, ama kuna vile ulifanyika aje mpaka ukaanza ukajua naweza imba? Ulikuwa unaimba, ulizaliwa na ukaanza kuimba, ama ulifunzwa? Okay, mimi si malaika nishuke kutoka aje. Naweza shuka. Okay, mimi nilikuwa napenda kucheza ngoma za kwetu asili, ngoma za asili ya ngoma za nyumbani. Wakati napenda kucheza ngoma za nyumbani, nilikuwa napenda sana hizo ngoma. Kwa hiyo zile ngoma ikiwa nacheza nyumbani, mimi sikosi. Hata kama mimi simo narika, mimi nilikuwa mtoto mdogo, mimi nilikuwa simo narika wakati nilikuwa mdogo sana. Dada zangu ndio wanarika kipindi hicho. Kwa hiyo ile zile ngoma zilikuwa zipiti niza wanarika hasa, lakini si watoto. Ila mimi nilikuwa lazima nikue. Kwa hiyo hata ile ngoma nilikuwa napiga. Ukiimba au unapiga peke yake? Napiga na kuimba. Wow. Kwa hiyo nilikuwa napenda kucheza ile ngoma na kupiga sana, lakini ilikuwa sio kati wangu. Kwa hiyo kile kili happen siku moja sitasahau kwenye maisha yangu. Ile ngoma wakicheza, kuna wakati inafika kunakuwa na maneno fulani, yani mambo ya kimila mila. Kwa siku moja ikatokea watu wakakufa wengi sana. Kwa hiyo watu ilivyotokea tu hivyo, mimi ndio ilikuwa kama kuacha ile ngoma. Kuacha ile ngoma, lakini ilikuwa ya kitamaduni. Kitamaduni. Asili manake asili. So ukatoka ukaingia kanisani. No, sijaenda kirahisi hivyo. Yeah. Kile happen ni kwamba wakati ilikuwa bado sijafikia, walikuwa wanachelewesha kupeleka watoto shule. Yo, mimi sikuwa nafikia umri bado unachelewa. Unaenda shule ukiwa labda na miaka 10 ndio unaenda class. Kwa sababu ni ushago, ulikuwa unaenda ukiwa na miaka fulani hivi. Kwa hiyo miaka 8 ama 10 unapelekwa shule, sasa ndio unaingia shule. Kwa hiyo mimi sikuenda shule. Wakati naanza nipelekwa shule, nikaumwa kichwa. Kichwa kikaniuma. Ile kichwa ikaniuma, kaumwa sana kichwa. Kichwa kikazidi kuuma. Baadaye si tulikuwa tunalelewa na mama. Tuko watu 8 hivi. Hayo wote tulikuwa tunalelewa na mama. Wengine wanasoma, wengine hivyo, wengine hawajaenda. Kwa hiyo wakati mimi nataka kupelekwa, nilipopelekwa tu shule hivi, kichwa kikanishika, nikaanza kuumwa kichwa. Ile kichwa mamangu aliteseka sana na mimi. Tulikuwa tunapelekwa, hakukuwa na ujanja, maana hakukuwa na maombi kipindi hicho. Apelekwa kwa waganga wa kienyeji, unaaguliwa na waganga. Kwa hiyo ulikuwa una yani hospitali kienda, naambia huyu mtoto haumwi. Lakini mimi napelekwa kwa mganga na chanjo kwenye kichwa, mwili mzima hivyo. Kwa hiyo kile kilitokea baadaye ikashindikana kabisa. Mama wangu, maana najua venye mama anajua uchungu wa mtoto.
mama angu alihangaika sana na mimi. Mwisho wa siku ikawa ngumu. Hata nikaenda kwa hiyo, labda nikiingia kwa mlango, hapo shuleni macho yangu hayawezi kuona hata hiyo ubao, siwezi kuona. Kwa hiyo macho, yani nalia tu machozi, maana kichwa inauma sana, ina kama inawaka moto. Mwisho wa siku ikashindikana. Nikawa kama nimechanganyikiwa kichaa. Yani nikashikwa tu na kama wazimu, anza kufungwa nini ndani, sitolewe nje, maana nazidiwa kwa sababu waganga pia wameshindikana. Kwa hospitali naambia huyu mtu hana shida, nikipeleka kwa sababu mimi nasiumwi niko mzima, lakini nikirudi kwa nyumba hakukaliki, barabarani hakukaliki. Basi mwisho wa siku nikawa nimekuwa nalala na kimbia nalala porini. Ukawa kama kichaa. Nikawa kichaa kabisa, sio kama, nikakuwa kichaa kabisa. Ikashindikana. Mwanyato ujielewi? Sijielewi. Ikashindikana kama miaka mingapi? Miaka, kwa sababu wamenifunga kamba, saa zingine naweza potea tu nikaenda na wajui niko wapi. Nikarudi saa zingine hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa kichaa kwa miaka mitano. Kutoka Tanzania mpaka huko Somalia. Siku naye kumbuka ni siku ambaye ufahamu wangu unarudi. Hiyo ndio siku nakumbuka. Kwamba kuna wale watu wanavyoniambia nikiwa Somalia mpaka na Kenya. Kwamba huyu mtu tulipata pale kwenye jalala fulani, kwamba alikuwa yani ni mtu sifai. Kwa hiyo wale watu Mungu alizungumza na shosho moja akawajia. Yaani bibi moja, kwa hiyo tunasema ni bibi mzee. Akaenda akawaambia kuna kanisa lilikuwa hapo mahali unapenda kukaa. Kaambia wale watu, huyu siku mnamuombea huyu mtoto akafunguliwa, mtaendelea kufanya hiyo huduma mnayoifanya. Lakini kwa sasa mkamchukue yule huyu kichaa na mlete kwa nyumba kaza. Muende kwa mlima muombe, mfunge kwa ajili ya yeye mpaka afunguliwe. Na Mungu amesema huyu ni mtumishi wangu. Kwa hiyo kile kilitokea pale, wale watu walitii ile sauti, ikakuwa hivyo. Kwa hiyo mimi baada walipopanda mlimani wakakaa kama siku 14 ndio nafunguliwa. Lakini nikiulizwa kini nini kilitokea, mimi sijui. Hata jina langu nilikuwa sijui. Nikiulizwa ulitoka lini kwetu, naambia nimetoka jana. Na kwetu ni wapi? Sijui. Kwa sababu mimi lakini sasa fahamu zimeanza kurudi sasa. Nikiulizwa umetoka lini, naambia jana. Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa na mama. Hiyo ndio jana yangu naye sema, lakini kumbe imepita miaka mitano, mimi sijui. Miaka mitano. Kwa hiyo sijui, naambia jana mimi ndio nimefanya hivi. Kwa hiyo wewe, hakuna siku fahamu wangu lirudi nikiwa vile nilivyokuwa kwenye ile hali. Kwa hiyo mpaka siku hiyo naulizwa, ili take time kidogo mimi kupata kumbukumbu, ilichukua muda sana. Kama miezi sita baadaye nilipopata ufahamu, wale watu wasema hatuwezi kukaa na mtu, watu wakanirudisha Tanzania, nikarudi kwetu. Sasa bado nikawa nafuatilia tu hivyo. Lakini wakati nilikuaga kwenye hiyo hali, walinipata nikiimba hiyo wimbo wa bima ya maisha yangu ni Yesu. Insurance ya maisha yangu ni Yesu. Yaani anayeweza kunikomboa ni Mungu. Kwa hiyo wao walinipata, anasema huu wimbo hapo tuimbe kama pambio kanisani, tuimbe ile pambio unaimbaga. Mimi naimba bima ya maisha yangu ipo. Hivyo. Sasa mimi sikuwa najua mimi naimba ujumbe moja tu, bima ya maisha yangu ni Yesu. Hivyo. Kwa hiyo ile baadaye kurudishwa kupata angalau kidogo kupata mwanga. Ndio sasa kule wamenilelea kidogo kwenye mambo ya kanisa, nikakuja nikarudi hadi kwetu. Baada kupata kama miaka miwili hivi tena baadaye ndio nikarudi kwetu. Kwanza naambia huyu mtu amepotea siku nyingi. Na kila baada ya mama kuniona lazima anazimia. Nasema huyu mtu sasa alishakufanga siku nyingi. Kwa hiyo sijui chochote. Kwa hiyo itabidi sasa uliingiaje kanisani? Ulipotoka pale tu ulikuja ukaingia kanisani. Sababu kule tulikuwa nalelewa kwenye mazingira ya kanisa na sina nyumba ya mtu nakaa. Ni hapo tu kanisani. Itabidi nilipokuja huku nikaendelea kwenda kwenye makanisa, but mimi napenda kuimba. Yaani hata nikikaa hata jikoni hata wapi, hata nikiwa tu barabara naweza tembea, hata katikati ya watu naweza imba tu, najikuta yaani nazikisahau nikaimba kwa sauti tu hapa. Kwa hivyo manager alipokupata akakuchukua? Manager wangu alinipata kipindi mimi ndio nilimtafuta. Manager wangu akunipata, mimi ndio nilimtafuta akiwa manager Rose Muhando. Ilikuwa ni ngumu sana kumpata, lakini baadaye sana hapo nimeshapita tena mapito mengine mengi. Kufikia hapo sasa ndio naanza kung'ang'ana kuingia studio na ng'ang'ana kuimba. Pesa huna? Huna pesa nini? Yaani wewe wala hiyo maono? Hakuna. Hakuna. Moyo wetu mosbati ni abantu ngurubarare. Abantu ngurubarare.
abatari ngo rubarare lakini ngendoke ninga kuru kumondo ikatware awaseme yani kwa njia nyingine waimbaji kutoka mbali lakini kuna vile Mungu anasaidia na kuna vile Mungu Mungu awajibie watu wake Mungu akumbuka dada yangu alipamu kaimba kidomo domo na kwa mbali huo ulijua kwamba kuna vile Mungu anakutetea ama ulifikiria ama unajua ama ulifikiri kwamba ni hekima yako na uwezo wako? No, hakuna kitu ningeweza kufanya. Ni Mungu alifungua milango hivi kidomo domo. Wakati meneja wangu nampata, mimi nilikuwa nang'ang'ana kuimba wimbo mwingine, nasema tuma mizigo Yesu abebe. Hiyo nilikuwa nang'ang'ana kuimba hiyo wimbo. Sasa kipindi hiyo nasikia labda, lakini nampenda sana wakati Rose, kipindi hiyo Rose anaimba sana. Hata sasa anaimba sana mama yangu, lakini nilikuwa namfuatilia. Okay, nilikuwa nafuatilia nyimbo zake sana, napenda kusikiliza nyimbo zake na nibariki. Lakini nikatamani ni nini chanzo cha yeye, kwa labda kuna watu gani nyuma yake wanaweza kufanya labda kazi. Kabla ya hiyo, ulitangulia kupata manager kwanza ama ulitangulia kupata okay. Rose? Okay, nisinge okay, nyimbo za Rose nasikia. Mm-hmm. Kwa sababu mimi sijakutana na Rose kwa kipindi hicho. Mm-hmm. Nyimbo zake tu nazisikia, kila mtu anapenda nyimbo zake kama kawaida, ambao tunapojana na kibali kikubwa. Kwa hiyo nyimbo zake mimi napenda kusikiza kwa, lakini siku moja nika baadaye nikasema kwenye CD hizi za waimbaji nikapata namba ya manager. Lakini na CD ya Rose pia kuna manager. Ah, mimi nikapata namba yake, lakini sikupata kwenye CD, nilipata kwa mtu tu alinipa. Huyu mtu naweza mtatana akakusaidia. Oh. Ngoja nimtafute. Sasa nikaona ngoma nikampigia nimwambie nini? Ah, lakini nikampigia tu, kamwambia na mimi nataka, mimi ni mwimbaji, nataka kuimba. Nataka ni unifanyie vile nitaweza kufanya kufanikiwa kuimba. Kumbuka na yeye anapigiwa na waimbaji wengi sana. Akitaka asaidiwe ama wadirectiwe na yeye. Sasa ilikuwa ni ngumu sana yeye kufuatilia simu za watu kama mimi, yani mtu. Ah, lakini cha ajabu alisikia sauti kimwambia, hebu msikilize huyo mtoto anasema nini. Basi akaniambia, uko na hata wimbo wote? Nikamwambia eh, kuna ka wimbo niko naye hapa. Akaniambia nitumie, nikamtumia. Alikaa na yeye si kama kaka, ilikuwa CD tunatoa kama na wimbo mmoja unamtumia. Kwa hiyo anasikiliza, akakaa na yeye CD kama mwezi mzima hajaisikiliza. Siku alisikiliza akasema eh, mbona huyo anaweza imba? Acha nimpigie. Akanipigia, uko wapi? Naambia niko Arusha. Okay. Njoo Dar es Salaam tu, twende studio ukaimbe. Sasa mimi hapo sijui kuimba, nitaanzia wapi nimalize wapi? Unajua imba kwa studio? Nimejaribu, but sasa zile studio za hizi chochoro hivyo. Kwa hiyo ndipo nita akaniambia, huwa hafanyi kitu bila kusikia roho wa Mungu ndani yake. Ana waimbaji wengi sana. Na anawasaidia na anawaachia, anasaidia mwimbaji na anaenda na mambo yake. Hataki kumfuatilia hivyo tu. Kwa hiyo akaniambia, mimi nasikia, acha tu nikupeleke studio uimbe, labda utaeleweka. Sasa mimi nilipata chance ya kuingia studio, kitu cha kwanza nilikumbuka ule wimbo wangu, nikakumbusha ule wimbo wa Bima ya Maisha. Kwa hiyo wimbo wa kwanza ilikuwa ni Bima ya Maisha yangu ni Yesu, katika albamu ya Kidomodomo. Kwa hiyo aliponipeleka studio, kweli studio ilikuwa ni ngumu, ni mateso kwangu. Nitaimbaje? Nitafanya nini? Yaani nitajaribuje? Maana hata sijaikaa chini nikatunga wimbo. Naingia studio. Kweli nikang'ang'ana kuimba, nikasaidika. Japo meneja wangu alikuwa na yana nisaidia, hebu msaidieni huyu. Kama kwanza niko muoga, naweza loana haya mikono maji tu ghafla. Mungu alikusaidia. Hey. Lakini ukatoboa. Ulifaulu. Sasa dada yangu, Mungu alikusaidia. Kenya na Tanzania. Ni wapi unaona huduma hii inafanya vizuri? Unapokuwa Tanzania na unapokuwa Kenya, huduma inafanyika vizuri? Huduma ya Mungu inafanyika kote, maana saa yote Mungu anaweza shuka. Lakini ukiambiwa saa hii ni mahali pa kuishi, unaweza ishi Tanzania ama unaweza ishi? Naweza ishi Tanzania na Kenya. Haya, hata saa hizi unaishi Tanzania na Kenya? No. Kama umeimba Kikamba? No, naishi Tanzania lakini lakini Tanzania ni nzuri, tunaipenda pia. Tunaipenda ni njia tu. Kenya pia ni nzuri, tunaipenda pia. Asante. Sasa tumeshukuru kwa kututembelea leo kwenye studio zetu. Kwa tumeona ukiwa na kuzeli juicy, kuzeli kwa kufana kwa hiyo. Kuzeli ya watu wamebarikiwa, watu wameokoka. Watu leo walikuwa natupigia simu, wanasema kazi nzuri. Next time tena tunaomba urudi tena. Nakuja. Ukifika kule Tanzania, wambia wa Tanzania tunawapenda,
waambie kwamba wakaribie Kenya, maana wao ni majirani zetu. Hapo tunaingia. Siku nyingine nilienda huko walinikaribisha sana. Sasa watazamaji hao ambao wanakutazama sasa hivi, unaweza waambia nini? Mimi nazaambia wakaribie kutazama nyimbo zangu ziko kwenye YouTube. Lakini pia kumtegemea Mungu kuna faida kubwa sana. Kama hujaokoka, unaweza kuokoka, maana hakuna wakati mwingine ambaye ni mzuri kama wakati wa kumpa Yesu maisha yako. Kama ni kijana, nani mzee ama mtoto, ukiamua kumpea Yesu maisha yako, maisha raha sana. Kuna vitu vingi vitakubariki, yani vitakubariki kwa kweli. Kwa sababu toka niingie kumtumikia Mungu mpaka leo hii, sina kama nimeshawahi kupita juu ya Mungu. Unajua maandiko yanasema, Daudi anasema nilikuwa mtoto na sasa nimeseeka, sijaona mwenye haki akiwa ameacho. Yeah. Ni kweli Mungu hawaachi watu wake. Mm. So watu wa Mungu tunasema Mungu awabariki sana. Mm. Tutakuwa hapa na Oliver Wema next time. Mm. Maana naondoka naenda mkutano kwingine pia. Mm. Siku ile tena atakuja hapa, tutamleta kwenu. Mm. Atazidi kuwabariki. Leo nilikuwa nasikia vipao vipya vipya hivi. Kuna kitu ambacho kinapikwa mahali. Basi kikiiva tutawaletea. Amen. Na wale ambao ni watazamaji wa kufuata nyimbo za dada wetu. Mm. Una email? Niko na email, lakini pia tuko na channel yetu ya Kitimtim Promotion. Nyimbo zangu nyingi wanaweza kusubscribe ile channel ya Kitimtim Promotion na wakapata nyimbo mpya. Hata jana tumeachia nyimbo mpya kali sana. Kwa hiyo wakifuatilia huko wanaweza pata kwenye Facebook jina langu kawaida Oliver Wema, Instagram Oliver Wema, sehemu mingi. Kwa hiyo watanipata nyimbo kwenye mitandao sana. Asante. Kwa hivyo wacha Mungu awabariki. Mm. Nafikiri kwa leo tutafika hapo tunapo pika. Tuko na kuruga mangana na hantu kwa letra ngaki yende. Tuko mwana wasini sana. Inje Douglas Otiso. Matari yonu kuru saito msi ya higa. Tuko mwana wasini kirima. Tigara wija. Amen. Tigara baby. Why me? Atole terenga. Ndena montire Yesu. Ndena. You are watching Prophecy Audiovisual TV.
subscribe, like.